Kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, nafasi yake ni kubwa sana Afrika, na yeye kuweza kusimama kuweza kutaka kung'ang'ania kinyang'anyiro cha African Chairmanship imezidi kufanya wengi wazidi kuhakikisha utampatia uungaji mkono mkubwa. Lakini kuna kitu tu ambacho kitazidi kupatia Raila Amolo Odinga shida, ama ukipenda itakuwa ni kama big blow to Raila Amolo Odinga. Asasa ni kinuku taarifa hii ilisema kwamba additionally Odinga faces competition from Fazia Adam of Somalia, who has emerged as formidable contender from the region. This competition could reduce support for Odinga within East Africa, making it easier for candidates from other regions to secure the African Union chairmanship. Na nafahamu vyema kabisa basi huyo Adam ambaye wa Somalia akizidi kuulizia atazidi kupatia Raila Amolo Odinga shida kubwa. Sasa kuna wale ambao wataamua kuweza kuchukua kura ambazo walikuwa wapatia Raila Odinga, wataamua kuweza kumkabidhi, na hii itazidi kufanya basi Raila Odinga azidi kukua na zile tatizo moja kwa moja. Sijui kwa mtazamo wako mpenzi mtazamaji, nadhani kwamba itakuwa ni moja wapo ya tatizo ambayo itazidi kupatia Raila Amolo Odinga masaibu. Toa maoni yako na usisahau kuzidi kufuatilia habari zetu zaidi kila wakati na kila mara, na kwa kufanya hivyo basi tumia fursa hii kwa kuweza kubonyeza alama ya subscribe.